Yaani kuugua homa siku mbili tu hizi sijaja shule. Mmegeuza darasa kama vile sijui sehemu ya michezo. Nyie mlikuwa mnacheza mchezo gani? Wewe na wewe ulikuwa unacheza mchezo gani? Michezo ya kibaba baba. Sawa sawa. Nyie kwanza pigeni magoti pale. Nyie mlikuwa mnacheza mchezo gani? Kidali kombolela. Piga magoti. Wewe uliyekuwa unapanda juu ya dawati, ulikuwa unacheza mchezo gani? Mwendo wa sarakasi ni na michezo mingine. Na yule aliyekuwa anainama chini ya dawati alikuwa anacheza nini? Michezo fulani kuinama kuchuma pilipili. Darasani. Michezo ya kuinama kuchuma pilipili. Mchezo gani wa? Ni mchezo wa ovyo. Na wale walokuwa wanakimbizana darasani. Nye, si niliwakataza kukimbizana kimbizana umdani. Ndio michezo gani hiyo? Hiyo michezo ya jogo. Wote piga magoti pale. Hebo. Nye backbencha. Si niliwakataza kukaa na msichana nye uko nyuma. Na we binti, uko nyuma unacheza nini na wa vlana? Michezo ya Selina kuchezea na nywele. Michezo ya Selina. Darasani. Jamani, aka kasichana mbona kanapenda michezo ya ajabu ajabu aka? Kana michezo ngomani sindi mbali zombe. Kaleteni mbele huku. Kwanza hiyo michezo ya ngomani ndo michezo gani? Michezo ya mbaruti. Nye, yani siku mbili tu hizi ndo kwa washenzi kiasi hiki nye watoto. Wote kwanza pita mbele huku piga magoti. Shika hapo dawati, wewe shika dawati hapo. Mwalimu Pita, afadhali umekuja tuwashughulikie hawa. Shika hapo wewe, nimesemaje? Shikilia hapo hapo usiachie. Shika vizuri. Shenzi, mimi nachapa viwili tu. Kwa unachagua unaenda kwa mwalimu Pita au unawahi kwangu? Kwa komi nawahi viwili wili. Haya, kamata hapo. Mwingine anayefuata wewe kamata hapo. Sasa unagalagala nini? Kamoja tu nimepagawa. Bado nimesema nachapa viwili viwili. Nipetana na cha pili twende sawa. Cha kwanza umeshika hicho nimeshafuta, kamata hapo. Shenzi, wewe shika hapo. Unanipa mkono wa nini? Wenzio wote nimechapa makalioni, wewe kwa nini sikuchape makalioni? Mwili umejaa vidonda donda. Ungekuwa una vidonda usingecheza cheza darasani. Shika hapo kwanza nikuchape fimbo moja ya kalio. Ninajua itaniuma ila nitajikaza sana. Jikaze, shika hapo. Shenzi, yule backbencher yuko wapi? Wewe kuja hapa. Bo, usishike, unashika dawati. Usishike dawati, nataka mmoja akushike miguu, mmoja akushike mikono, huko nikutalaze kweli kweli. Unatakiwa kuumia. Nini kosa langu? Ujui kosa lako? Kule nyuma mlikuwa mnacheza michezo gani? Michezo ya mbaruti. Sasa hilo sio kosa hilo. Wewe shika mnani, shika mikono, wewe shika miguu hapo. Nataka uumie, tulia. Kelele. Ukilia tena nafuta. Acha nivumilie. Haya, tulia. Tena ngoja niziunganishe tatu hizi. Mama tanyoa. Nataka ufe leo. Yesu.